Yes, mkubwa. Habari. Salama sana. Ndio, ai naona leo uko area. Unahesabu leo ni nini hizi vitu unaona unahesabu leo hii mawe yote? Haya mawe niko na kazi hapa. Nataka kuanzia na pade hii yote. Kuna kazi nataka kufanya huku. Na kupaka nyumba iko huko. Rangi. Sasa na sababu sijakuwa na off, sasa hii nimepata off. Nataka kufanya hiyo kazi. Wa, hiyo ni vizuri, lakini hata nimefanya vizuri, nimekuja nimekupata hapa mkubwa. Okay. Tafadhali tu, mimi nimekuwa na shida mingi sana. Watoto wangu walifukuzwa jana shule, lakini hata sina namna. Lakini vile nyinyi wewe umeingia, naomba tu nisaidie kitu kidogo tu tafadhali. Nataka nini? Nataka unisaidie ngiri 4, nione kama nitasarudisha watoto shule. Na nitakurudishia mkubwa wangu, tafadhali nisaidie. Si umesikia kila kitu nimekuhesabia? Pesa zangu mimi nimetumia kwa miradi yangu na kwa saa hii sioni kama kuna pesa nimebakisha. So wacha nisikuahidi kitu kwa saa hii, ni kama kila kitu sasa kimeisha sababu nimeiweka kwa mambo ya kazi zangu. Kama unavyo. Lakini wewe sitoa tu ngiri ini unipe nirudishie watoto shule tu tafadhali tu. Natumaia next week nitakurudishia mkubwa, tafadhali ukinisaidia tafadhali. Sikiza, nimekuambia pesa sina. Kwa pamoja. Na sioni nikikudanganya, sina pesa, sina kwa saa hii. Lakini mbona unakaanga wewe mchoyo hivi? Kwa sababu unakuanga mchoyo sana wewe. Sijui kwa nini. Pesa sina, hiyo ndio nimekuambia tu. Unaweza aenda ukope kwingine. Sina pesa. Hii uchoyo utaacha bana. Uko na uchoyo hata hadi unahitaji kufanywa deliverance bana. Kwenda huko na mashida zako.